Hey, what's up people, it's your boy Bran again and welcome back to Bran TV channel. So if you're new here, please subscribe to my YouTube channel so that you cannot miss any of the entertainment news. So today my people, bado niko hapa KNT na leo nimeona nitafute Mtumishi Dalmas. People have been asking about him kutokana na ngoma inajiita Mbolole. So I'm here manze, tuweze kupata ka story kidogo tu na Mtumishi Dalmas and then we call it a day manze. Tukutane pale comment section uniambie what do you think guys, what do you think manze concerning Brand TV. Ni mzuri kunikosoa, ni mzuri nikosoe ama vipi? Tukosoane manze. So remember to subscribe to my YouTube channel, like, share and even comment pale hivyo. So mambo Mtumishi? Fit sana bro. Fiti? Niko sambamba. Umenyamaza bro bana, wasio wanaulizia Mtumishi Dalmas rada gani? Rada ni safi. Tulikuwa kwa pande ya siasa, sasa siasa imeisha. Turudi maisha yetu ya kufanya kazi. Umeona ngoma inajiita Mbolole. Acha nisonge hivi kidogo. Yesu Mbolole. Yesu Mbolole. Mtumishi Dalmas. Yes. Bro, hii ngoma inamaanisha nini haswa kwa wale ambao watu waelewi Mbolole inamaanisha nini? Yesu nayo watu wote wanaelewa, lakini Yesu Mbolole inamaanisha nini? Yesu nifungue kwa maombi. So hata hapo mbele ukisikiza hiyo song yenyewe utapata kwamba inaongea kwa Kiswahili hapo mbele. So ukisikiza vizuri kutoka mwanzo ni Kiluya, hiki ukifika katikati mpaka mwisho ni Kiswahili, itakuelezea vizuri ile inamaanisha. Mtumishi pia naona ngoma pia ina trend. Ngoma ilikuwa ina trend hata imefika Radio Citizen. Inacheza huko kila mahali. Kila mahali. Yeah. Na unasema kuna wale wasee ambao ukijaribu kwa platform ya TikTok imekuwa striked. Platform ya nini ya TikTok iko sawa. Haiko striked kwa sababu hiyo ni mambo ya TikTok tu. Si kwamba ni song. Song iko fit kwa sababu watu wanapika challenge. So far for now imefika 50 challenge. Watu wana dance kuidance wakiendelea. Kienda tu pale Yesu Mbolole by Mtumishi Dalmas itapatikana. TikTok inacheza, YouTube inacheza. Yeah. Bro, unafikia wapi kwa hii haswa wimbo za Mwenyezi Mungu ama niseme gospel music, kwa sababu pia nilikuwa naona ukifanya pia content ya comedian. Mimi nafanya zote na niko na talent zote. So siwezi pakua hii na nifanye hii kwa sababu kama pande ya songs nimeenda Mambo Mseto, nimeenda Wingu la Baraka, nimeenda Mlembe, nimeenda Sulwe, nimeenda Fuka. Royal Media nimetembea yote kwa sababu ya songs. Pande ya comedy nimeenda Kina, Fashita, Fiocha Makamani, Vitimbwi. So zote zinafanya kazi na naendelea vizuri. Kwa sababu kama ukitaka comedy ni DW comedian, ukitaka songs ni Mtumishi Dalmas. Zote zinaenda vizuri, kazi napiga, sina wasiwasi. Sasa kama ningesema niache comedy singekuwa nimefika East Africa Magic bwana ya Kina. Ningekuwa nimefika Fiocha Makamani kina Makora. Singekuwa nimefika Vitimbwi na kina Mama Kayai. Singekuwa nimefika Kikina na hawa watu wa Kina. So nashukuru Mungu kwa hiyo. Bro, leo kwa acting nimefanya, nimeingia Runda, nimeingia Karen, nimefanya vitu kubwa kwa sababu ya acting. Na songs pia nimefanya, nimefika kwa hizi radio kubwa TV. So nashukuru Mungu. Bro, leo naona umevaa mavazi bwana. Leo hii mavazi tukikuona tunakumbuka Papa Shirandula bro. Mbona leo umeamua kuvaa hivi? Papa Shirandula ni rafiki yangu, ni ndugu yangu kutoka Western. Na before Papa Shirandula mjue tulikuwa nakaa naye Kaongware. Alikuwa anafanya kazi ya uchimani ya ukweli. So ni ndugu yangu, tunapenya, alikuwa anaishi ataweza kupeleka mpaka saa hii. Ni kama saa hii nikwambia Corona Mlilo pia alikuwa anakaa, ndio mimi nakaa. So hakuna kitu kumpya kwangu na papa. Na papa wakati alikufa aliacha konde ni njiani na natamani hata kipata nafasi nikiendelesha. Hii kwa sababu alikuwa mtu anapika kazi na ikaya vile aliondoka, kazi yake ikakufa hivyo. So tunatamani at least turudishe picha yake kwa watu kwamba baba hata kama alienda kazi yake bado ipo. Yep. Aha bro, kwa hivyo tunaona we ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Ni haswa ni challenges gani ambayo sasa unapitia upande wa muziki, sana muziki? Upande wa muziki ni karama. Pesa inahitajika. For now nimetumia zaidi ya 300,000 na kuna kitu nimegain because lazima mambo ya YouTube upikishe pesa fulani, subscription fulani, na kienda hizo interview na nini, pesa, video pesa, audio peke yake pesa. So unahitaji pesa. Hakuna kitu unahitaji pesa. Ukiona pesa itakusaidia. Na usanii ni yaani useme kusave pesa kwa usanii. Lazima uwekeze pesa kwa usanii ndio kesho utafuna. Sasa kama sasa nimefikisha 300 na sistuki, naendelea kuweka. Ile time itafika itaanza kunilipa, sitalalamika because kuna kitu bado sijafika. Lazima niendelee mpaka niifikie. Naona pia ma subscribers wanaongezeka bro. Wanaongezeka kwa sababu ya maybe nyimbo zinawapendeza, zinawatia nguvu, zinawatia tumaini. Kando na hiyo pia hizo interviews zinatusaidia.
mtu akisikia hapa ama akifika wimbo anaona ni tamu anafika hapa na subscribe ama nimeenda interview labda kwa radio vitu kama hiyo. Inafanya tunakuro bro. Na tunashukuru Mungu wa mafani kwa kutusupport kufika mahali pale na naendelea support na hitaji support yao sana. Yeah. So bro, kwa hivyo we kama tuseme kama wewe ni mwanarika, wewe unaweza penda kuadvise aje ma youths ambao sasa hivi wako pia wanataka kuwa kama wewe under gospel industry? Usikuja kwa gospel industry kama unataka pesa, kuja kama mwenye unamwabudu Mungu. Siku ikifika Mungu akikujalia itakulipa, utakula vizuri. Lakini pande ile mimi niko hapo kama kumwabudu Mungu. So kama itanilipa kwa sababu Mungu mwenyewe anatuahidi katika Biblia kwamba atabariki kazi mikono yetu na talanta ambazo ametuchalia. So kama time itafika tutakula kupitia hapo tiso wake, lakini for now huwezi kuwa na pressure ati nataka nilipe. Itapea pressure bro, utaacha njiani. Lakini kuwa na mwito, fanya Mungu kazi, time ikifika Mungu atakubariki. Bro, pia nimeona kama so nimekuwa nikikufuatilia na pia nimekuwa nikiona wakati umeweka kitu live pale YouTube, naona pale uko kanisani unaipeperusha na swali ni maybe unakaa kama we ni mchungaji, bado unafanya hii usanii na bado we ni mchungaji, ama hii jina ya mtumishi litokea na wapi? Mimi niko na story kubwa. Nimefanya kazi ya shamba boy, nikilipwa pesa inapotea usiku na umuka asubuhi sina pesa. Niko na story kubwa. Hata ukianza kuongeza yesiisha. Nimekuwa chokorasi 19 Eldoret. Toka nichukua pala kanidanganya naenda kunipa kazi. Akaniweka kwake namfanyia kazi 24 hours. Akinipa ugali ama food. Nimetoka hapo nikaenda kuishi na pastor. Baada kufanya huduma na yeye ndio sasa akaniambia mimi niitwe mtumishi, yeye aitwe mchungaji. So mtumishi itokea hapo. Ndipo sasa nikuja sasa Nairobi. Yeah. Na sasa bro, uko na plans gani kuhusu music yako, as in music lane yako? Kuna plans yapi ambayo unajua niseme next year uko na plan fulani, ama next month niko na plan fulani? Ni plans gani ambayo umeweka kwa njia wako wa muziki? Kwanza kabisa nashukuru Mungu kufikia mahali nimefika. Nashukuru mafani pia kunifikisha mahali nimefika. Na naomba waendelee kunisupport kunifikisha mahali ambapo natamani kufika kesho, kwa sababu wasiponipa support siwezi enda mahali. Na nyimbo mimi sichimbi mimi na mwabudu Mungu, lakini wale wanaosikiza siwatie moyo ni hao mafani wangu ama mafani wetu. So na expect kwamba kufika next year niwe nimeenda kiwango kingine. Kama nilikuwa naenda mguu niwe na pikipiki, kama nilikuwa naenda na pikipiki niwe na gari. Kama nilikuwa na sema for example nilikuwa niko na nyimbo 10 niwe na 20. Yani na expect kupanda. Itosho umeuliza kama mimi ni mchungaji. Mimi hakuna kazi sifanyi bro. Sasa tukiwa hapa sasa hiyo anguka hapa ofendi tutakuombea. Utapona. Tukiwa hapa tunataka kuimba, si wenyewe ni waimbaji. Tukiwa hapa tunataka kuhubiri injili, tunafungua Biblia tunahubiri. So kazi ya Mungu yote tunafanya. Isitoshe kando na hiyo talent kuchekesha watu pia kwa wacheshi tunafanya, lakini nategemea vile watu wanakuchukulia. Tukikutana hapa kama ni comedy ni comedy. Tukutana mambo ya kanisa ni kanisa. So lazima tukue na mpaka ama msimamo. Tukipatana wawe tunaongea kuhusu nini? Ndio sasa tusaidiane, lakini tukipatana tufanye vitu zote pamoja tutakuwa tunachanganya watu. Yeah. Bro, umeona wanamuziki wengi wenye ambao walianza kwa nyimbo za Mungu, nyimbo za injili, wamepotoka na kuingia kwa cellular music. Kama ukiona kama Ringtone aliweza kuposti na akasema kuwa yeye ameachana na nyimbo za injili, ameamua kufanya cellular music. Wewe kama msanii ambaye una grow na uko na ile maoni ya kwenda mbali, unaweza sema nini kuhusu haya? Kwanza tukianza na Ringtone alikuwa amevumilia sana kukaa kwa Ukristo. Ringtone si Hajaokoka. Na kando na kuokoka Ringtone hata hajui kuomba. Na kando na kuomba Ringtone hajui kuimba. Bro, na amekuwa gospel musician, amepiga hadi na kina Rose Muhando. Sikiza bro. Hii Kenya ni pesa nafanya kazi. Sasa ile wimbo mimi nimeimba, mtu anasema kwamba si Mkenya ameimba, si mtu kama mimi ule wa chini nimeimba, anasema ni mtizedi ameimba. Because ya mwenye hiyo wimbo acha muona. Lakini wimbo yake ametafuta watu kwa sababu ni pesa. Sasa bro, mimi nikiona pesa hata naweza tafuta mtu msanii yote mwenye nataka hata boy muiteke. Mwambie kuja Kenya bwana, mlipe na kuja na nimfanye naye kazi, na hata kama ni ya ujinga because ametengeneza jina na nimemlipa, nimetumia pesa. Taimba na yeye, si yeye bora hapo kwa sababu ya pesa. So Ringtone Hajaokoka na alikuwa amefumilia sana kukaa kwa alikuwa anafumilia, anajificha anaenda kwa kilapu, anafanya vitu kwa zake. So akaona tu anafumilia, akachoka na kufumilia, akaamua kuwa open. Na by the way ni mzuri. Biblia inasema kama wewe ni mlevi baki kwa mlevi. Kama ni mbaya kuwa tu mbaya.
hakuna kuchifanya fanya hapa. So nashukuru kwa kufanya hiyo uamuzi, arudi tupande secular kwa sababu alikuwa anafanyanga kesiri. So ameamua kwenda kufanya wazi na amemwacha Mungu. Hiyo ni sawa kwa hiari yake. Mimi siwezi mhukumu, na mwachia Mungu aliyemuita. So siwezi jua mahakano yake na Mungu walifanya nini, walielewana aje. Kama walielewana imbe kwa muda alafu arudi secular, sawa. Kama walielewana na Mungu aimbe huko lakini atakuwa anakunywa anafanya vitu kwa zake, ni sawa. So hiyo ni yake na Mungu, lakini kwa maoni yangu ni kwamba amefanya vizuri kufanya uamuzi kamili kwamba mimi ni mlevi wa kawaida, mimi ni mtu wa secular, mimi ni mtu wa kilapu. Hiyo ni sawa kwa hiari yake. Hata Mungu mimi namuombea Mungu amsaidie kwa sababu amefanya uamuzi bora, kwa sababu Biblia inasema kama wewe ni mweupe baki mweupe, kama ni mweusi baki mweupe, usikuwe mweusi ni mwende mweupe. Biblia inakataa kuchanganya. So amefanya vizuri kuamua kwetu mlevi wa kawaida, mtu wa secular. So aendelee kwa huko, sisi tushikie hii industry ya gospel, na Mungu ni mwaminifu. Na kwa sababu watu wanakuja hivyo kwa sababu wengi wanakuja kwa sababu ya pesa ama biashara. So anafika huko anapata labda hana hiyo biashara ama hiyo pesa. Inabidi afuke pande ile, unaweza ingia Illuminati haraka haraka upate pesa. Ni sawa kwa sababu kilapo watu ni wengi wanapenda sarakasi. Ni sawa kwa hiari yake, afanye vile anafanya, lakini sisi tunaenda kumwabudu Mungu mpaka ile siku ambayo Bwana atakuja kutuchukua. Bro, niulize tu maybe ya mwisho swali ni mwimbaji mgani ambaye ungependa uweze kupiga naye collab under gospel industry music? Kwanza hujauliza swali full kwa sababu ungeniuliza Kenya. Okay, ni Kenya, East Africa ama wapi, kwa sababu unaruka za nje kulingana na yule mtu ambaye naona ako serious ya kufanya hiyo huduma. Vitu kama hiyo. Yeah. So wacha tuanze kwanza na nyumbani Kenya. Haswa Kenya mimi sina shida na mtu yote. Kitu cha kwanza nijue tu wewe umeokoka na uko na msimamo. Unamwabudu Mungu aliye hai, sio sarakazi. Na pia uko na talent, utafanya nawe kazi. Sitaki kupakua. For now sitaki kusema ni fulani. Lakini kama ni hapa Kenya, kwa talented, umeokoka ya ukweli, si ile ya kujificha kama Ringtone ama watu wengine. Umeokoka ya ukweli, unamwabudu Mungu aliye hai, unafuata nyayo za Mungu, basi. Uko talented, si ile kujiforce ama kutumia pesa, no. Utafanya kazi. Bro, maybe niulize tu swali la mwisho tukimalizia. Kwanza njia ya muziki si kitu tu hivi, haswa upande wa injili si kitu hivi ambayo msanii anaweza simama tu na aanze kuimba, maana haezi enda mbali sana. Kwa vile umesema njia ya muziki, wimbo za injili zinatakana mwito, zinatakana injili, zinatakana pia mtu mwenye ameokoka. Kwa hivyo inamaanisha hii maneno na muziki ilikuwa mwito kwako kwa kuianza ama ilikujaje? Mimi nilianza kuitwa msanii nikiwa na miaka 10. Nimeanza kujichukundua baada ya kwenda nyumbani mwa Bwana. Na nikachukundua mimi ni mwimbaji, na baada ya nikasema sitaimbia tu kanisani penye niko. Nitahubiri nami injili katika nyimbo sifikie mataifa. So ndipo chukundua kwamba mimi ni mwimbaji, ndipo chukundua mimi ni msanii ama man of God. So nikaamua kumtumikia Mungu hadi kwa nyimbo. Na ndipo nikaanza kuimba na inaenda vizuri. So lazima mtu achitambue kwanza na kuheshimiwa kwamba yeye ni mtu fulani. So akifanya kitu atakuwa na wasiwasi. Kwa sababu ukikuja kwa sababu umeona fulani amekindi. Sasa hivi for example, mimi nimenunua V8 kwa sababu ya usanii, pia amue anaanza kuimba. Bro atapoteza. Ata give up, atalalamika, atanungunika, atalialia, atamlaumu Mungu bure, lakini hajachitambua anafaa kufanya nini. So chichue kwanza wewe ni nani, unafaa kufanya nini, alafu ikibidi na weke Mungu mbele, kila kitu kitakuwa sawa. Bro, maybe tu unaweza kwa upande wako unaweza advice nini wasanii ambao wanaimba injili, nyimbo za injili? Usiimbe nyimbo za injili kwa sababu unataka kuimba kwa sababu watu wanaimba. Imba kwa sababu unamwabudu Mungu aliye hai, ambaye amebeba baraka zako, ambaye amebeba uzima wako, ambaye amebeba jamii yako. Huyo Mungu akiamua leo hii utakuepo. Kiamua jamii yako itakuepo. So muabudu kama Mungu ambaye amebeba kila kitu chako. Pasipo yeye wewe haupo. So abudu kama na kwamba hutaabudu, na umaanishe kile unachokifanya. Usimfanishe Mungu na binadamu na pesa na masomo yako. Muabudu Mungu kama ambaye yani ndio kila kitu kwa maisha yako. Pasipo yeye wewe huwezi. So ukimwabudu kwa sababu ya hiyo, pamoja uko na talent ambayo Bwana amekujalia uitumie vizuri, utaenda mbali. Lakini kama wewe unakuja kwa sababu unataka ni pesa ama kuwa kama fulani kuika, mimi nadhani kwamba ni ngumu. Ni kama sasa hivi for example mimi sikia wewe umeoa, labda mimi niende tafuta mtoto wa mtu nioe. Hatutaka bro. Because ya majukumu siko na expect na nimeingia ndani. So wewe utafaulu kwa sababu umejipanga na unazijua vile utadili nazo. Kwa sababu mimi nimeingia tu hapo, naweza kunungunika ndoa ni mbaya, naweza kusema ndoa siwezi,
Naweza kusema wanawake ni wabaya, lakini wanawake sio wabaya. Nimefanya kwa sababu umefanya. So nifanye kutoka ndani ya moyo wangu, pasipo kunungunika, pasipo kulalamika, pasipo kusema ati nifanyaje. Wewe amuka ufanye kwa sababu una mwito, na weke bidii na weke Mungu mbele. Kila kitu inawezekana. Sasa kijana kuja tu kuimba kwa sababu watu wanaimba. Hiyo ni mbaya. So unaona kama hata wachungaji wengine wakora wapo wengi. Mtu ameenda mjengo ameshindwa kujenga, ameenda kufanya kazi ya boda ameshindwa, ameenda kazi ya matatu ameshindwa, anaamua kutengeneza sauti, anunue vitu aanze kutumia. Akulegai watu, akwambia kuja nikuombee, kuja nunue hii, kuja kitambaa, kuja nini mafuta. Hiyo ni biashara bro. Tunaombea watu bure, tulipata bure. Mtu mwenyewe akiamua kukubariki akubariki kwa hiari. Lakini ombea apone, aende kama amepona aseme, man of God ameniombea nimepona niko sawa. Na hawa wenye wanasemanga sijui lipa 310 kwa M-Pesa lipa hivi. Hiyo ni biashara. Bro, si wanasema ni kusaidiana. Kusaidiana kitu gani? Mimi kama nataka kusaidiana, ukifika kanisani nakwambia microphone imeharibika tununulie. Ununue kile kitu unaona. Sadaka ni lazima utatoa. Sadaka huwezi ambiwa toa pesa aina fulani. Sadaka ni kwa hiari unatoa kulingana na mfuko wako. Fungu la 10 unatoa kulingana na mshahara yako. So kwa nini kuforce kwambia toa hiyo pesa fulani na una? Utatoa wapi? Uende uuze ng'ombe tunaletee hiyo pesa. Hiyo ni kumaanisha wewe na huyo mwenye anakuambia toa hiyo pesa na mganga hakuna tofauti. Sababu mganga anafanya kulingana na miungu vile amemwambia. Na huyu pia anatumia miungu labda ama ni mtu wa biashara, lazima aamue vile atafaidika kwako. So lazima watu warefuke waje ujinga, watafute Mungu ali ukweli, wafanye waabudu Mungu wa ukweli. Wewe mwenyewe ndiye nabii wa kwanza, wewe ndiye muombezi wa kwanza. Lakini sasa unaenda kutafuta mtu ambaye atakulagai wai. Watu waache ujinga, wao watafute Mungu, waache kutafuta watu na vitu. Yes, wezi taka baraka, unataka Mungu mwenye baraka. Ni lini mtu wa ng'ombe mwenyewe hataki kulisha ng'ombe na anataka akamue maziwa? Yeye ungekamue ya nani? Hata kama ni yangu nikupata hata ukibadilisha kutoka hapo uende pale, tutakaa vizuri. Sasa lazima ujue kutunza hiyo ng'ombe, ulishe kwanza, ndio uipe maji kunywe, ndio kamue jioni. The same Mungu pia lazima umtafute kwa makoti. Ndio ajibu maombi yako, ndio maisha yako ibadilike. Sio kusema tunataka kupona, nataka kufanikiwa. Hakuna shortcut. Hayo ni biashara. Kama unaumwa pande hii, hiyo vitu sasa itatoa, ikae nayo kwa muda, ilete pande hii, urudi tena ukotoe pesa. Utatoa paka useeke. Na kama kukuombea utakuombea ukekea paka miguu. Mimi nakwambia utapata kipara bure ukiwekea miguu na mikono. Hautafaulu. Suluhisho watu waamue, watafute Mungu aliye hai wenyewe na watafute Mungu katika njia inayofaa. Waje mambo ya shortcut. Hakuna shortcut. Tafuta Mungu katika roho na kweli. Si kutafuta katika mwili, katika pesa. Mimi kama unataka kunibariki wewe nibariki na gari sawa. Kama unataka kunibariki na pesa wewe nibariki. Lakini mambo ya kutumia hii atitoa pesa fulani mpaka nakwambia kiwango. Kwani uko nayo? Kwambia sasa hiyo tu ni pesa hii 10,000 utatoa wapi? Na wewe mwenyewe chakula. Wewe uuze ng'ombe ndio ama shamba ndio kuja unipe. Na Mungu anipea bure. So watu waje kutafuta wana biashara, watafute Mungu aliye hai, Mungu wa ukweli. Atawaponya pasipo kukaramika chochote. Na wenyewe wakishaona wamepona, wataenda wauze ile kitu wanaona hii inatosha, wakuje watoe sadaka ama fungu la 10 ama shukrani kanisani. Lakini waache kwenda kwa wana biashara. Yes. Sasa bro, sasa na tuseme kama mtu maybe ni mtu the first time yake yeye kuangalia maybe kukuangalia. Sasa anaweza kupata kwa platform gani? Kwanza kabisa Biblia inasema katika Mathayo 7:21 kwamba si kila mtu anitaye Bwana Bwana ataona ufalme mbinguni, bali atendaye mapenzi ya Bwana. So si wote wanamtumia jina la Yesu ni wa man of God. Watu wakwe makini. Watapanda miungu ndani mwako itakuhangaisha siku zote. Utapona leo hapa, kesho hapa. Itakuwa kama biashara. Leo kesho uende tena uombewe hapo utoe pesa fulani. Kesho uende tena kichwa. Before mwaka isha ama miaka 5 ishe, wewe baada ya kujenga nyumba uchajenga, unachengea mtu kwa sababu ni mwanabiashara. But kazi ya Mungu msupport, sichakataa, lakini mkwe na akili, mtafute Mungu, msitafute binadamu. Na mitandao zangu ni Mtumishi Dalmas. Facebook, TikTok, Instagram, mahali popote, YouTube, Mtumishi Dalmas kama ni mambo ya gospel. Ukitaka labda comedy ni DW comedian. Na Mungu atawabariki. Subscribe, like, share, comment na Mungu atawabariki. Bro, waambie sasa mafans wako ukimalizia subscribe kwa Brand TV Kenya. Inaitwa Brand TV Kenya. Brand. Yeah, Brand TV. Brand ama Brand. Brand BRAN. Oh, Brand. So mafan. Nashukuru sana kwa kutusikiza. Mungu awabariki na muendelee kusupport na msisahau kusubscribe Brand TV Kenya na make sure una watch, una like, una subscribe, una comment. So tumia rafiki yako pia atapata uhondo. Ayo cheke peke yako na yeye amepaki bala na ngunika apate magonjwa ya pressure bure. Mtumie pia cheke kidogo na Mungu atakubariki. Asante sana. Thank you guys. So please subscribe to my YouTube channel, like and even share so that we cannot miss any of the entertainment news. Big up.